Katika dunia hii yenye hekaheka nyingi, sayansi inaonyesha kwamba hakuna mtoto anazaliwa akiwa na hofu. Na ndio maana mtoto anaweza akaona hata kuna nyoka akamfuata ili amshike. Mtoto anathubutu kushika mdudu. Mtoto anathubutu kushika kitu ambacho mtu mzima anakiogopa. Mtoto haogopi urefu wa jengo. Anasogea pale, anatamani kuona kuna nini chini. Mtoto hana hofu. Amezaliwa hana hofu kabisa mtoto. Tunavyoishi nao kila siku, hofu zetu sisi wazazi kuhusu maisha, hofu yetu sisi na mashaka tulizonazo sisi wazazi kuhusu maisha, zinawaathiri watoto wetu kila siku. Zinawafanya kuwa waoga, zinawafanya kuwa waongo, zinawafanya kuwa watu dhaifu sana. Na kwa kuwa tunaishi na wazazi waoga, na kwa kuwa tunaishi na wazazi ambao wanaogopa kuthubutu, watoto wanakuwa ndani ya huo ombwe la uoga huo, mpaka anakuja kuwa mtu mzima ameshuhudia mengi sana ya kumtisha. Mengine sio sana ameyaona kwa macho, ameyashuhudia mengi kwa kusikiliza kwa baba yake. Lakini wengine pia wameyashuhudia mengi kwa kushuhudia baba na mama wanavyokuwa wakigombana, mpaka mama anamwambia kabisa, baba yako akija atakuchapa kama jana. Baba yako ni mkali sana, acha kuchezea vitu vya baba yako. Tunazidi kuongeza hofu kwa kizazi shupavu, tunazidi kukiua nguvu hichi kizazi, tunatengeneza watu dhaifu sana. Utakuja kugundua mwisho wa mambo yote ndio ambao watakuja kututegemeza tukishafika miaka 70 na 80. Kwa hofu zile zile ambazo tuliwajengea, watatulea kwa uzee wetu kwa hofu zile zile. Kwa mwisho maana ya maisha inakuwa haipo na maana ya maisha inakosekana. Ipo haja sana ya kuchunga na kuboresha nguvu ya uthubutu watoto leo kuja nayo. Tusiruhusu tukaivunja tukiwa kama wazazi na walezi. Hata kama tunaishi kwenye dunia yenye hekaheka kiasi gani, ni sharti tuwafundishe kuhimili hii dunia yenye fujo, tuwafundishe kuhimili hii dunia yenye kelele. Na wao wamezaliwa wana uwezo wa kuhimili, ni sisi tuna jukumu la kuwashamirisha kutosha kumudu hekaheka yote ambayo itatokea kwenye maisha yao. Na namna rahisi sana ya kufundisha kumudu hizi hekaheka sio kwa maneno yetu. Tunajua mawasiliano vabo ziko mbili, vabo na nani vabo. Na sehemu kubwa mawasiliano ni nani vabo. Haihitaji useme sipendi, matendo yako tu yatasema. Na ndio maana tunatamani watu waweze kufundishwa wawe na strong commanding character, tabia ambayo inashawishi movement itokee, tabia ambayo inazungumza hata kama hujaongea. Kwa hiyo unavyoonyesha aina fulani ya tabia yako ya kuongea, tabia yako ya kucheka, unavyowahi mahali, unavyozungumza kwa upendo, mtoto anajua huu ndio utaratibu wa maisha na ndivyo maisha yanapaswa kuwa. Kinyume na hapo tunatengeneza mtu wa ajabu. Ndio maana tunasema usipige kelele mbele ya watoto, usiongee kwa ghadhabu mbele ya watoto, usitukane mbele ya watoto. Hizo zote ni namna anazichukua, anasema kumbe kuna upande wa pili. Nakumbuka nilisema amezaliwa akiwa na ujasiri mkubwa sana, kutosha kushika hata simba akitokea, kutosha kumshika hata nyoka akitokea. Hofu zetu sisi wazazi zinawafanya waone kumbe kuna kitu kibaya kwenye hii dunia. Dunia ni mbaya sana. Tuwachukue katika ule ujasiri, tuwafundishe, bado wanaweza kufanya mambo makubwa zaidi na maisha yakawa na maana sana. Maisha yetu tunavyoishi kila siku, unavyoongea na mke wako, unavyoongea na mume wako, mnavyohusiana kila siku, mtoto anaelewa huu ndio utaratibu. Na huo utaratibu anaufahamu, amekuja nao kwa asili, ila utavurugika nyinyi mnavyoishi kila siku. Kwa hiyo haihitaji maneno mengi. Kama unahitaji watoto wanawahi kurudi nyumbani, hakikisha unawahi kurudi nyumbani. Unahitaji watoto wasio wanatukana watu, hakikisha hautukani watu. Watoto watajua huu ndio utaratibu. Na mara nyingi sisi tunaamini kabisa kwamba familia bora wanatoa viongozi bora,
Na ubora wa familia sio pesa. Ubora wa familia ni maadili, na maadili ndio moral character ambao watu wanafundishwa nyumbani kwa kushuhudia watu wenye maadili wanavyoishi. Tunatamani kuwa na wazazi wengi wenye maadili ili kupunguza baadaye jamii kuwa na zama nyingi sana. Na hili jambo linawezekana kwa kila mtu, anaweza kulifanya. Kila mtu akichunga sana tabia yake, kila mtu akishika adabu yake sawasawa, akajiheshimu, tutatengeneza jamii makini na jamii bora sana ya watu wenye kujiamini sana, watu wanyenyekevu, watu wenye utulivu ambao wanaweza kuhimili hisia zao na bado wakaamua katikati ya heka nyingi na bado wakafanya maamuzi mazuri, na tukajikuta tunafanya maamuzi yaliyothabiti kabisa.